inukeni tuwafate pumbavu. Hawawezi kutuletea sima balaa. Wako wapi hawa watoto? Watakuwa mbele huku. Wewe njona kala katutu huku. Ngoja tuwaonyeshe show sisi. Unataka kutuletea maajabu sisi. Wewe hao, hao. Geuka, geuka la kanaka. Uyu, uyu mama kijacho ngongoti. Wewe mama kijacho ngongoti. Nyinyi mnasemaje? Uyu mama kijacho kweli au tunaletea na mama kijacho ngongoti? Nyinyi mbona mnaletea nongo? Au nyinyi wachai mnataka kuniloga mimba yangu? Niachieni huko. Uyu mama kijacho ngongoti, uyu tumfanyie upasuaji. Wewe umechoka pumbavu. Wewe.